Sasa tumesema hiyo ndio maudhui ambayo tunaichukua. Sasa tizameni, hii maudhui itatusaidia kweli kupata vielelezo kwa ilivyo hapo. Umeshaliona tatizo, sasa ili upate vielelezo unafanyaje? Bwana mnachelewa sana na nimeshakusomesha. Kabla kwanza ya hapo, tumekuelezea funguo ile ndio itakusaidia kupata nini? Vielelezo, na nimekueleza ili upate vielelezo utafanyaje? Utaingeza funguo. Sijawapo ndio hilo jamani. Mbona mnakuwa slow karibu katika kujibu swali? Si ndio tulivyozungumza? Pana funguo. Ile funguo sasa pana katika mwani. Katika mwani. Ndiyo. Katika mwani. Unwani na mushkila ndio hawa. Kwa hiyo unatengeneza unwani ihudumie nini? Mushkila wako. Kwamba unataka kumvuta mtu asikilize unachotaka kufanya. Ukizungumza. Tumelewana jamani? Unwani anaenda kukupigia debe. Hudumia nini? Mushkila. Ndiyo maana ukaambiwa kwamba unwani na mushkila lazima wewe wana nini? Wana uwiano. Ni mushkila. Ndiyo. Ndiyo nikakueleza. Huu ni mushkila. Hauna funguo. Ndiyo maana ukawa ni mushkila. Ili iwe unwani weka funguo. Sijui mmenipata? Ili iwe unwani faini. Weka funguo. Na funguo umeshapewa. Na ujue kwamba ukiweka funguo hii unaacha ile. Mushkila utabaki ule ule. Lakini vielelezo tunaenda kuvikushanya kulia. Na ukiacha funguo hii ukaweka nyingine, mushkila ni ule ule, vielelezo tunaenda kuvikushanya kushoto. Mmenipata ninachokizungumza? Ina maana kwamba mwaweza mkao na mushkila mmoja. Mkaje mkatetea vitu viwili tu tofauti. Sababu huyu alitumia funguo nyingine, wewe ulitumia funguo nyingine. Tufanye zoezi hapa. Mambo yanayopelekea Uislamu kutojielewa. So naona mambo yanayopelekea Uislamu kujielewa. Tumeelewa? Tayari ukisoma hii unwani utajua huyu anataka kudhibitisha kwamba kuna vitu vinavyopelekea Muislamu kufanya. Utajielewa. Na haji kudhibitisha kwamba Muislamu hajajielewa. Inaeleweka kwamba Muislamu hakujielewa. Ndio huyu anakuja kudhibitisha. Vipi? Haya. Tuweka ufunguo mwingine. Athari zinazopatikana. Tizama, huyu anazungumzia mambo na huyu anazungumzia sijui mnanipata? Ni vitu viwili tofauti. Kwa mjibu wa nini ufungua uliofanya? Ulioweka. Na ndio maana tukawa tumeharibu leo tumeboronga sote. Sababu hatukuweka nini? Ufunguo. Na ulipoweka ufunguo umeforce kweli mama hapa ulivyozungumza. Umeforce sababu vile vielelezo ulivyovikushanya. Umekukushanya kwa mtibu wa kile kilichopo pale. Hakina nini? Ufunguo. Kwa hiyo ukaforce kingi. Unalazimisha yale mambo yaingie kwenye ufunguo ulioingiza pale. Lakini yalikubali. Kazi. Kwa yalikubali ulipokuwa na force. Lakini hiyo inaitwa takalufu na takalufu haitakiwi. Mmenipata? Mm. Kwa hiyo ustazi ufunguo mwanzo ulikuwa hujatupa. Tupatie ufunguo toka juzi. Haukuzingatiwa. Ilizo ilifanyika hapo. Na ndio maana tukakwambia ni kafanyeni. Kwa kutarajia kwamba itatokeza mmoja wenu atafanya nini? Atazingatia. Huyo tutasema wewe super. Mwanzo ni kila nini ilikuwa natazingatia hii. Ufunguo uliweka kwenye umwani yako? Umwani. Unasema nini? Athari. Unasema athari. Lakini ukienda ukakushanya vielelezo siku. Sababu huo ufunguo kuzingatia, ukizingatia ufunguo, umenielewa? Ufunguo unakuonesha kwamba hutoenda kulia utendao. Kushoto. Lakini umeweka ufunguo halafu ufunguo ni wa kulia au unaenda kushoto? Kushoto utofika. Uzieke hizo tumwambia sisi. Tuweke jambo tatu. Tumeelewana? Tumesema ya koko ulisema ni mambo. Mambo yanayopelekea Uislamu kutojitambua. Yanayo pelekea Waislamu
Kuto. Jitambua. Kuki. Ha? Ha, kuto jielewa. Ndiyo huko huko, kuto kujitambua. Mambo wanao pelekea wa Islamu, kuto kujitambua. Tari, tumeweka ufunguo wa nini? Wa awami. Au siyo? Ehe, ya kwako ilikuwa ni? Athari. Athari zitazo patikana kwa Muislamu. Athari. Ehe. Zinazo. Patikana. Patikana. Kwa Muislamu. Pasipo jitambua. Kwa Muislamu. Wanapokosa kujitambua. Tujue kwamba mushkila ni ule ule hatukuuacha. Au vipi jamani? Ehe, tuweka funguo nyingine ma. Mawe. Si ndio hii ya mwanzo? Ipo jirani sana. Isije kuchanganya, naam? Ni vitu viwili tofauti, lakini ipo jirani sana. Isije kuchanganya. Itatofautisha sababu na mambo, itatofautisha kama huku vitu vina. Kumbukeni tulisema unwani siwe na maneno mengi. Kumbe maneno mengi yanasaidia hivi vitu viwili viwili tofauti. Lakini tunataka kufanyia kwenye kile kile. Tizama humu mbadilika tu mambo machache, lakini ni ya ni yale yale. Tumeelewana? Haya, tuwepatie ufunguo mwingine. Tathmini. Ehe. Unaona? Tathmini. Tathmini, ehe. Tathmini ya Islam kutokujita. Nitaka umalizie. Ya Waislamu kuto kujitambua. Tayari jamani, sasa tukaishia. Hivyo hamwoni kwamba ni vitu tofauti? Atapoondoka huyu, sivyo ndivyo ataondoka mwenzi? Mwenzio. Tayari jamani. Je, umeanza kugundua kwamba ufunguo unakusaidia katika kufanya nini? Katika kufanya nini? Kutengeneza amani. Kuunganisha baina ya mushkila na nini? Ndio sababu, ndio faida ya kwanza. Unwani yoyote inatengenezwa hata kama sio nzuri au ni nzuri, ni unwani. Tumeelewa? Lakini unaambiwa kwamba hii unwani yako haiungani na nini? Na mushkila. Kwa hiyo ufunguo unatusaidia sio kutengeneza unwani. Unatusaidia kuunganisha nini? Unwani na mushkila. Kwa hiyo pana uwiano. Tumeelewana jamani? Na faida ya pili. Faida ya pili ni haya, andika hivi. Tanbi. Andika tanbi. Andikeni tanbi. Ufunguo unatusaidia katika yafuatayo. Tanbi. Ufunguo watusaidia katika yafuatayo. Moja. Kuunganisha baina ya mushkila na unwani ili viwe na uwiano. Ili viwe na uwiano.
mbili mbili ufunguo unatupa taswira ya wapi na vipi, ya wapi na vipi tutakushanya nini, ya wapi na vipi tutakushanya nini. Bielelezo. Tutakushanya vielelezo. Tunaanza, nisikilizeni sasa. Tuanza sasa. Haya, nafanya mazoezi. Nielezeni hii hapa, tutakushanya vielelezo wapya. Pia tathmini ya Waislamu kuto kujitambua. Maana tutakushanya wapya. Si unakuja kuthibitisha unakuja kuonesha watu nini? Tathmini, ehe, tutakushanya kwa Waislamu wenyewe. Kwa lengo gani? Kwa lengo gani? Nakuja kuthibitisha tija, tumeelewana? Hii ni kwa ajili ya kuthibitisha tija. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja? Hii hapa ni kwa ajili ya nini? Zinazowapelekea. Tumeelewana jamani? Na hii tumeelewana? Tumeelewana jamani? Hii huona kwamba naingia huko. Sitija na ndio athari yenyewe. Tumeelewana jamani? Basi kumbe tuue kimoja katika haya. Tuwe pamoja. Ah, si tatizo, tunaua moja. Tumeelewana? Uyanu batefano wake na mama utataka yo mahusiano. Uhusiano ni? Yani tunafungua mahusiano bila kusikia. Uhusiano ina maana kuna vitu viwili. Uhusiano wa Waislamu kuto kujiamini na ufakiri. Unaelewa? Kwingine jifanyie ufanye zoezi. Baba yangu kusema uhusiano baina ya Waislamu na kutokujitambua. Hapana. Uislamu, uhusiano wa Waislamu kuto kujitambua na ufakiri. Tumeelewa? Si uhusiano wa Waislamu kuto kujitambua kaishi hapo. Mnapata? Lazima upate vitu viwili. Unataka kuhusisha hiki na hiki na hiki. Uhusiano wa Waislamu na kuto kujitambua. Ndio nasema hapana. Haingii. Uislamu wa Waislamu kuto kujitambua, lakini unahusisha na nini? Na ufakiri. Unahusisha na nini? Na ukosefu wa elimu. Unahusisha na nini? Na kutokufanyia kazi nini? Wana wanasoma. Anamradi kitu wanacho. Tumeelewana jamani? Tari, sasa nisikilizeni vizuri. Hapa, hii ndio pointi yetu ya nini? Ya mwanzo tumeshaipata. Tumeelewana jamani? Si ndio unwani? Ha. Kwa hiyo kati ya hizi tuchukue ipi ambayo tunaondoka nayo sasa hivi? Hasani. Hasani. Tuchukue ipi jamani? Wewe fikiria hapo. Hasani. Haya, tuchukue asali basi. Sasa tumechukua asali, simeandika? Asali za nini? Soma umwana. Asali inaweza kupatikana kwa Waislamu wasipolitambua. Andika na hiyo, si ndio namba moja? Yaani nakupatia vipi unavyofanya talhisi ya nini? Ya basi. Tumeelewana?
Aha, huku unwani ni nini? Ya tunachokifanya leo. Hapo unwani ya tulipoanzia nilikwambia ni mfano eh. Tumeelewa jamani? Andika mfano wa nini? Wa tarikhisi hapa. Jamani. Ndio unwani yetu. Baba ni kwani? Si bombo bwana. Tulipoanzia. Sijui ulipoanzia wapi. Ah, mfano, tumeandika mushkila. Kutoa hii mushkila. Mfano wa kufanya talehesi. Ya nini? Ya basi. Kuja nifute maana naona mambo. Mwanzo ulidhania. Ulidhania wa ina dhana la yuhuni. Malizia. Lakini hiyo na kwamba ile tulikuwa tunatengeneza mushkila. Eh, sahihi. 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 Sio. Ah, ndio. Lakini kichwa cha habari ndio hiki. Tulichotengeneza ni nini wa? Ni mushkila, lakini kichwa cha habari ni nini? Kichwa ambacho tunakuambia. Yaani tunakuonesha mfano wa vipi kufanya nini? Talfesi. Tunajua kwamba mushkila unajua kuupata. Mnanipata? Lakini imebaki nini? Kufanya talfesi. Talfesi. Kichwa chetu cha habari ni nini? Mbona sababisha hii sikusogelea? No, wazo kwa ruka hapo dirishani. Kisha wewe kwa nini? Tanhis. Na tafisi yetu. Fukono sasa hivi mshikila. Bwana Tanhis. Eh. Nyote mliandika mshikila, mshikila ipo bwana. Futa mshikila jamani, futa mshikila. Kichwa chetu cha unwani, kichwa chetu cha habari ya kazi ya leo ni nini? Ni mfano wa talhis. Tumeelewana? Bas, mshikila mnajua kuupata. Hamna tatizo kwenye mushkila. Na unwani mnajua kuitengeneza, lakini tatizo hamkuzingatia nini? Fungu? Fungu. Hilo ndio lilikuwa tatizo kuzingatia. Picha za hiyo kwa hiyo. Hmm? Picha za hiyo. Tatizo kwa swali. Talfis. Meroan. Talfis. Hai. Wendi ya kwanza ni nini? Ni unu? Unuani. Tumesha ipati. Meroan jamani. Sindio yu? Kwendi ya kwanza, kicho chaba chetu hiki. Kwendi ya kwanza ni nini? Unwani. Unaandika unwani. Unwani albahti. Unwani albahti. Tunaiwekea hapa mabano. Athari, athari ya nini? Zinazo patikana kwa Waislamu kutokana na kuto kujitambua. Ndio unwani yetu. Tumeelewana? Pointi ya pili. Unaona? Unaandika hapa unwani, unafanya hapa hivi, nukta mbili. Unaandika hapa unwani. Sio baba. Tare, unaandika hapa unwani. Hai, pointi ya pili. Pointi ya pili. Mushkila. Mushkila tu. Mushkila. Unaandika hapa. Mushkila. Mushkila nini jamani? Hmm? Mushkila nini? Kwa nini Waislamu wanajitambua? Kwa nini Waislamu wanajitambua? Sasa andika hivi. Nakuomba, nisikilizeni vizuri. Kidogo. Kuna kitu nataka kukiongeza. Tulisema mushkila ni maswali fulani fulani. Au sio? Haa, tulikuwa sote tukifanya hivyo chuoni. Tukaenda tukakutana na mwalimu mmoja akashiba kweli kweli ile somo kuliko maelezo. Akatueleza si tatizo mtu kuleta mushkila kwa njia ya maswali. Tumeelewa? Kine kasema ni bora zaidi usilete mushkila kwa maswali, ulete mushkila kwa ibada. Ibada. Mmenifahamu?
Ulete mshikile kwa? Kwa ibada. Ukija na ibada mtu, sikilizeni. Ukija na ibada mtu ataelewa kwamba kwa mjibu wa hii ibada kuna vitu vilikuwa vinakusumbua kichwani. Sababu ukileta mshikila kwa maswali na kuna kule asila, zile asila ni kwa nini? Kwa maswali pia. Tumeelewana? Mara ina. Tumeelewana jamani? Mtu anakosa asila ni ipi na nini? Na mshikila ni. Tumeelewana? Kwa hiyo akasema ni bora kwa ibada. Kwa nini? Kwa ibada. Watu wakachukua juhudi wakaenda maktaba kwenda kupekura. Nenda chuo cha chuoni kwa kukuta mishikila mingi ni nini? Ni ibada. Ni ibada. Wakaenda chuo cha pili mishikila mingi ni nini? Ni ibada. Wakaenda chuo cha tatu, chuo cha nne, vyuo saba wameenda wakatembea. Tumeelewana? Na mishikila yote iliyokuja kwa nini? Kwa asila, tumeelewana? Ni wanafunzi wa bakalereos wenye kujifundisha. Tumeelewana? Lakini kuanzia wale wa nini wa masters kwenda juu mishikila yao ndio wali. Na tukakaa wakaona kwamba tukaona kwamba ibada inakutia zaidi kuliko nini? Maswali. Kwa hiyo hapa tutaleta ibada gani? Japo mtu azungumze, tutaleta ibada gani itosababisha itotuonyesha kwamba kuna mishi. Hiyo ni statement. Unaambia watu. Tuandike siku hizi. Twende. Siku hizi hali imebadilika sana. Siku hizi hali imebadilika sana. Maana lau utafuatilia jamii inavyokwenda utakuta kwamba hatukujitambua hasa. Jambo linaloshangaza sana. Jamii inavyokuwa hali inabadilika sana. Hebu someni, nimepotea. Kwa maana kama dafadhali. Anza upya. Anza juu. Siku hizi hali inabadilika sana. Maana kama dafadhali jamii inavyokwenda. Utakuta nyote mumeishia hapo? Jamani mbona mnanyamaza? Nimepotea. Ulivoguna nikapotea. Naam? Ongea kwa jamani na. Kilikuwa nimefikia. Ongea sifikie kile ndani. Twende pamoja jamani. Ehe. Hali imebadilika? Sana. Leo utafuatilia jamii. Hapa. Leo utafuatilia jamii utakuta ni tofauti na jambo ambalo jambo ambalo tungeli tulilo litarajia. Utakuta sasa. Ah, na mambo yamechelewa sana leo. Wewe ndio kuwakumbusha watu. Jamani. Nani kawa kabla ya mama? Utakuta ni tofauti na jambo tunalotarajia. Andika sasa. Mama leo na mimi ni maji sipo hadhiri. Mimi na dada. Sipo hadhiri kabisa. Sala bifaki. Sipo hadhiri na nakimbilia vitu tulisome leo. Kwa hiyo mkichelewa kuandika mtasababisha tusifikie. Moment paragani kwa ule muda nilipokuwa nimepanga. Neno la mwisho ni nini? Tunalotarajia. Tumeelewana jamani? Maana mbona mwandiki? Maana kwa mujibu wa dini yetu sisi Waislamu, ilikuwa sisi ndio tuwe watendaji na vigezo ukigeuza karatasi, geuza karatasi kiume haraka haraka. Sio taratibu ma. Umeandika hapo nini? Bado nimefikiria kwa mujibu wa dini yetu sisi. Mwambieni nyinyi mlio mbele. Ilikuwa sisi sio watendaji na vigezo. Aha.
Nimepotea. Sababu haya yanatoka kichwani, hakuna pahala tulipoende. Kwa hiyo mnisaidie mjaribu kuwa na speed ili nipate kuwa na uunganisho. Na ilipokuwa sipo hadhiri leo. Naam? Ulikuwa sisi ndio watendaji. Na umeishia hapa. Tuwe watendaji na vigezo. Tuwe watendaji na vigezo. Yaani tuwe ni vigezo. Tumeelewa? Lakini ilivyo jamii sasa hivi vigezo. Lakini ilivyo jamii sasa hivi vigezo wamekuwa ni watu wengine. Badala ya vigezo tuka badala ya sisi kuwa vigezo vya jamii nyingine zilizobaki. Tumeelewana? Tumewafanya watu wengine ndio wawe vigezo kwetu. Lakini vipi jamii sasa hivi vigezo vikuwa? Vipi? Vipi mama? Lakini vipi jamii sasa hivi vigezo wamekuwa ni wengine? Watu wengine. Vipi? Ya sisi kuwa ndio vigezo vya jamii nyingine. Maana tunazo sababu za kupelekea tuwe ni vigezo. Tizama, je, mpaka hapo hii ibara haijaonyesha kwamba kuna tatizo? So tumeelewana? Kwa hiyo kuanzia leo usifanye nini? Mushkila kwa nini? Ukifanya mushkila kwa njia ya maswali atakuona kwamba huna habari. Lakini ukifanya mushkila kwa ibara ataanza kukuogopa. Tumeelewana? Huyu mushkila wake kaufanya kwa ibara, kapata hizi habari wapi? Umenipata jamani? Mimi mwalimu aliyetusomesha akatuambia si kwa ibara si vizuri. Ni baada ya ni mwalimu wangu wa mwisho. Staff. Ma. Yeye mshinda pia haina udadi maalum maneno. Mhm. Kwa naam. Hapo yanaanza kujibu. Naam. Hapo yanaanza kujibu. Naam. Tofauti ya ibara na alipojibu huyo kamaambia amejibu kwa kufanya neno. Hii ni ibara, hamna question mark. Ukiambiwa tafuta pahala ambapo tutaweka question mark, utapakosa. Kwa hiyo tuliyozungumza. Tumeelewa? Nakuta mtu asikitika lakini hauna pahala ambapo waweza kuweka nini? Question mark. Na swali ni tofauti na ibara. Tizameni. Hakuna swali la mistari mitano. Ina maana ni nini? Ni ibara, ni maelezo. Kwa hiyo swali la aina hii wanalikataa. Kwamba sio nini? Sio swali sababu limepoteza sifa nini? Swali. Swali kwa uchache likiwa refu. Mistari miwili. Na hayo mifiki miwili. Iwe mmoja na nusu.